karibu sana. Najua shughuli zenu nyinyi ni za kusajili watoto wanaozaliwa, watu wanaofariki dunia, lakini watu pia. Sio? Ndio, sawa sawa. Shughuli zenu kimsingi hasa kwa Zanzibar ni nini? Hebu kwa kina ukituambia. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza tukiitambua wakala wa usajili wa matukio ya kijamii ni afisi ya serikali ambayo ipo Zanzibar katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kazi yake kubwa maana yake ni kusajili na kuhifadhi nyaraka pamoja na kutoa vyeti ambavyo vilivyosajiliwa hayo matukio. Kwa miongoni mwa matukio ambayo sisi tunayasajili ni matukio matano. La kwanza, kizazi, pindipo mtoto atakapozaliwa anatakiwa asajiliwe na apatiwe cheti cha kuzaliwa. La pili ni kifo, endapo mtu atakapofariki basi tukio hili atasajiliwa na atapua cheti cha kifo. Na jingine kabisa ni vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Kwa mtu anapotimiza vigezo vya kuwa Mzanzibari mkaazi, tutampatia kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Na tukio jingine ni suala la ndoa. Watu wanapooana tu basi wanapata tangazo la ndoa, sio cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa kinapatikana pale ambapo anapokuja ofisini kwetu, ofisi zetu za wilaya, kwa ajili ya kukisajili kile cheti cha ndoa. Hal kadhalika talaka, endapo mtu atakapoachika basi anatakiwa aje kulisajili tukio la talaka na tutampatia cheti cha talaka. Hayo ni matukio matano ambayo tunadili nayo kabisa. Moja pengine ambalo litakuwa na maswali mengi la ni la ukazi, na umezungumzia kuhusiana na vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo ili apate kusajiliwa kwenu. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, kwa yule ambaye amezaliwa Zanzibar, wazazi wake ni Wazanzibari, basi huyo pindipo atakapotimiza miaka 18 tu anatakiwa na cheti chake cha kuzaliwa ambacho kimefanywa uhakiki kabisa kiko sahihi, basi atapata haki yake ya kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Lakini kwa wale ambao hawajazaliwa Zanzibar bali ni Watanzania kabisa na uraia wao ni Watanzania, basi hao kuna vigezo ambavyo tunaviangalia. Miongoni mwa vigezo hivyo, akiwepo Zanzibar lazima atimize miaka 10 kwa mujibu wa sheria yetu ya Mzanzibari mkaazi. Akitimiza miaka 10 Zanzibar na ana vielelezo vya kututhibitishia kwamba amekaa miaka 10 hapa Zanzibar, basi naye huyo ana uwezo wa kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Pengine watu wanapokuja kwenye banda lenu hapa, vitu gani hasa wanataka kufahamu? Kwa sababu si mara nyingi unakutana na ofisi kama yako katika shughuli kama hii. Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli sisi tunashiriki matamasha mengi sana, na hili tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu ni mara yetu ya kwanza kushiriki. Na kikawaida huwa tunawatumia masheha kwa kuwatangazia wananchi ambao wanataka kusajili matukio yao ya ndani ya wakati, na vile vile wanaotaka kusajili matukio ya nje ya wakati wanataka muongozo, tunawakaribisha katika banda letu hapa. Kwa hiyo kama mfano vyeti vya kuzaliwa ikiwa ndani ya wakati, tunawapatia wananchi vyeti hapa hapa kabisa. Mtu anakaa anakuja na kitambulisho cha mzazi ikiwa baba na mama, pamoja na kipande cha mtoto alichozaliwa hospitali au kazaliwa nyumbani anachokipata kwa sheha, tunamsajili na kumpatia cheti cha kuzaliwa hapo kwa papo, hata masaa mawili hayafiki kwa kweli. Nashukuru sana bwana kwa hilo, na nimefurahi mweza kuzungumza nasi. Ndio. Karibu sana. Crown Media. Hapa ni nyumbani.